Basi karibu tena Full Respect Family. Na hii hapa ni picha nyingine kali kabisa mwaka 2019, single movie ya maana sana. Zile kali za wiki, basi nimekuletea kali nyingine ambaye hii itakubamba kinoma noma. Bwana, duma zetu kama hizi ili kupata update zote za Full Respect Family bila kupoteza time au kupoteza mwelekeo. Namba zetu za simu ni 0769010172. Mbona bwana, hizo namba unazitumia kwa ajili ya kupata movie kwa njia WhatsApp. Unatuma neno niunge kule WhatsApp, unaunga kwa shilingi 5,000, shilingi 1500 ni ada. Manake kila wiki sisi tunakuwa tunakuhudumia moja kwa moja kupitia simu yako. Yaani unakuwa una shida ya kuhangaika, unasubiria tu mzigo unaingia, lakini pia unatakiwa ukumbuke kufanya kwa upande wako. Lakini pia tunakukumbusha wateja wetu wote kulipa pesa mapema kabla ya Jumatatu ili kufanya kurahisisha mpango uende safi zaidi. Bwana, sitaki kupoteza time yako, ni kupeleke moja kwa moja katika picha niliyoandaa siku ya leo ambayo hii wanaita Dragon Mission. Bwana, Dragon Mission ni picha ya mkono. Moja katika zile picha kali sana binafsi nilikubali. Ni hii hapa, wanaita Dragon Mission. Basi tunaanzia kusini mashariki mwa China. Kuna sehemu moja ndogo wanaita Children's Country. Mwanamona. Basi siku hiyo kuna askari wengi sana walikuwa wakivamia. Hii ni timu ya China wanaita Special Force team hii. Special Forces hii. Ilikuwa inaongozwa na bwana mmoja anamuita Tasha Wang, yeye ndo kama team leader wa timu nzima hii. Bwana, walikuwa wanavamia kambi ya mtu mmoja jenerali mhasi wa jeshi anamuita Mr. Pankyang, ambaye aliamua kuweka kambi yake porini hapa kwa siri. Sasa ni muasi, lakini pia alikuwa na mambo mengine mabaya alikuwa akiyafanya. Sasa walikuwa wanavamia na askari wanakula chuma nyingi sana. Basi hapa leo yuko daktari mmoja kijeshi alikuwa ametekwa nyara na bwana Pankyang. Pankyang kuna vitu alikuwa anahitaji kutoka kwa daktari huyu. Amembembeleza dokta kwa muda mrefu, lakini jamaa amekataa kutoa siri ya formula ya utengenezaji wa silaha mpya ambaye aligundua mwenyewe. Sasa kamteka pamoja na mkewe na mtoto, kateka familia nzima. Anasema nimesha kuahidi nitakupa pesa yote unayotaka. Nitakupa maisha mazuri. Nimekuomba nipe formula, nipe hiyo code. Bwana kaambia kufa nife, familia yangu iteketee. Lakini shetani mtu kama wewe siwezi kukukabidhi silaha ya maangamizi. Bwana. Hasa kumbe hii Special Forces imetumwa makusudi kwa ajili ya kunusuru familia ya mheshimiwa Dr. Wang Siyang pamoja na mke wake, mke na watoto na mtoto. Kwa hiyo wamekuja kwa swala hilo kwa sababu ni dokta maalum wa kiserikali. Watu wanakula mkunjo wa kufa mtu namna hiyo, wanazama ndani. Mambo hayo. Aha. Ni hatari. Chuma. Pankyang, General Pankyang hana taarifa zozote kuhusiana na uvamizi huu. Chuma. Mara kasikia zimelia. Bwana. Hello. Akapewa taarifa. Aha. Kamtuma mtu. Hebu kacheki huko. Nenda kaangalie. Yes, watu wanakuja taratibu. Wamejipanga fresh Special Forces yao. Kitu. Bwana. Ama nimekupa nafasi ya kutosha kwa muda mrefu umekataa kuitumia. Sasa nakuwa. Dokta kamba sawa. Niko radhi kufa. Dokta amegoma kata. Ni mtaalamu huyu. Sasa amegoma kabisa, aliomba familia yake radhi. Naomba mnisamehe. Ana mtoto wake wa kike wanamuita Teddy. Nimekuambia nitakupa maisha wewe. Twenda kuishi mbali, nitakupa pesa, familia yako itaishi vizuri, kwa nini kuelewa unatafuta nini duniani wewe? Oya. Dozi. Kitu. Bwana. Mambo haya. Kumekucha. B2. Watu wanazama ndani. Kitu. Hizo. Haya. Vitu. Imeisha. Chakio. Kaikataa. Kavuta. Bwana. Team leader ni noma sana.
Wanamuita Tashi Wang. Taratibu. Hey. Mara akatokea mtu pale, mzee jamaa anajiamini kweli kweli. Ati chuma zimelia kiasi hicho, alafu yeye ndo kwanza anatanguliza kifua mbele na tumbo mbele. Na wakaona da jamaa vipi, kabidi wasubirie waone nini kimemleta. Jisalimishe kasi lako chini. Na uinue mikono juu. Jamaa kainua mikono yake juu. Ni mtu mwaminifu sana. Ghafla kalia tokea si wapi watu mzee. Hizo kwa bahati mbaya askari mmoja anamuita Soche, rafiki yake karibu sana na mtaalamu Natasha, alipigwa risasi akaenda chini akafia pale pale. Operation inaendelea kuwa ngumu zaidi. Bwana. Halo. Haya. Hapo zimeisha sasa, nione mkono hapo. Kudadadeki. Hapo. Kitu. Haya. Hey. Nyambe sini noma. Bisu. Alimpa. Kita nyingine. Kiba. Habari yake lisha. Alimkaushia mbali pimbi huyu. Nyambafu. Haya. Ngoma. Wanasema ngoma ngondoigwa. Kitu na kitu Dragon Action. Ni Dragon Action. Ni noma sana picha hii. Top Secret Code. Sasa ukimya umetawala kwa sasa hivi, ni mwendo wa kimya kimya. Kitu. Hey. Alright. Sasa kuna mtu alishaandaliwa makini sana. Yaani professional. Aligundua kitu, kuna mtu yuko nje. Kazi yake ni kuwatungua tu hao. Kitu. Yaani timu imejipanga, kuna waloko nje, kuna walovamia ndani. Chiro. Jaribu kutafuta mawasiliano na wenzake. Mwisho amefika aliko mheshimiwa bwana Paki Kyang. Weka sako chini, jisalimishe. Akamba, unafikiri naweza kuwa rais hivyo? Nimekwambia jisalimishe. Serikali ishafika hapa. Mbona serikali kitu gani? Wewe ndio weke silaha chini, la sivyo Dokta anakufa. Familia Dokta tasambaratika na Dokta atakufa pia. Weka silaha chini. Jamaa kwa dada, ndio mission iliyomleta. Akicheza tu hapa ataharibu kazi. Akakubali kuweka silaha chini. Nimekwambia timu imejipanga fresh kinoma. Kuna mmoja yuko nje, ni mtaalamu wa kupima shabaha. Sasa umekuja kwa mpango gani hapa? Akamba salimisha familia. Kama nani kakwambia? Sasa kumbe ule jamaa alikuwa mpewa kazi akae juu ya miti kwa ajili ya kupima shabaha ndani. Alishashambuliwa. Na ndiye jamaa nimtegemea. Bwana mkubwa anasema cheki ni remote. Na hawa jamaa nimefunga bomu hapo. Ukifanya tu na minya wanakufa. Jamaa akamcheki, akampa ishara askari wake wa nje. Hiyo ni ishara. Kwa hiyo anasubiria. Apime mkono ndo una remote control. Mtaalamu kesha. Piga mkono mzee. Remote kadondoka chini. Kisu akapigwa beto la shingo. Yakasha hiyo. Kitu. Awe. Paki yang chini. Sasa ishi lobaki ni moja. Kutegua bomu. Maana ulishategewa bomu. Kwa jamaa ndo kaona basi akaamua kuminya. Akaruhusu ile bomu. Dakika chache zijazo ile bomu litalipuka rafiki yangu. Hatari sana. Halo. Ase. Bomu limbakiza dakika 13.
Sekunde 13 kabla ya kulipuka, sekunde 9. Ananusuru vipi familia? Sekunde ya 7, sekunde ya 8, watakufa wote wanne. Jamaa fanikio kata waya wa kwanza, sekunde ya 5, sekunde ya 4, sekunde ya 3. Ondoka, tutakufa wote. Baba akafanikiwa kukomboa, kuchomoka na mtoto. Alimchomoka na mtoto. Baba na mama mskini dokta pamoja na mkewe walisambaratika. Mlipuko mkubwa sana ulitokea. Dokta na mke wake walikufa, manake ile kodi ya tujui ilikuwaje. Hiyo secret code ambaye inatoa formula kamili utengenezaji wa silaha hatari sana. Silaha mpya ambaye dokta aligundua, au profesa huyo. Hebu tuache hilo. Miaka 2 baadaye tunakuja sasa, bado tuko kusini mashariki mwa China huko. Basi leo kulikuwa kuna makundi mawili yalikuwa yanakwenda kukutana mahali fulani. Haya makundi mawili iligawanyika punde tu baada ya kifo cha bwana Pang Yang. Pang Yang alikuwa anamiliki kundi moja kubwa sana. Alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana wa silaha, madawa kulevya, mchezaji wa kamari. Pia alikuwa anamiliki majengo makubwa kwa ajili ya kamari mbalimbali. Yaani michezo mbalimbali, kamari na vitu vingine. Sasa baada ya kifo chake kundi lake ligawanyika mara 2 kwa sababu ya kutokuelewana nani abaki kuwa kiongozi. Kwa wakagawanyika mara 2. Lakini pamoja na kugawanyika mara 2 bado walikuwa kimheshimu sana mheshimiwa Pang Yang. Kwa kila inapofika siku ya kufa kwake, basi ukutana kwa ajili ya kufanya ibada pamoja. Watu wawili. Mmoja mwenye kipara huyu wanamuita bwana Philip Chen, lakini wa pili wanamuita Les Qiang, ambaye yeye ni mdogo wake kabisa na marebo na Pang Yang. Hawa wanakutana kwa ajili ya mazungumzo rasmi, lakini pia ni kwa ajili ya kufanya ibada. Wanakumbuka kifo cha muasisi na mwanzilishi wa timu yao, ambaye kwa ajili yake au kwa ajili ya mwanaume huyu wote leo wana maisha mazuri. Kila mtu ni tajiri kwa upande wake. Makundi yamegawanyika. Baada ya ibada fupi, Philip Chen alikuwa ni mtu anayeaminika sana na marehemu Pang Yang. Les Qiang ni mdogo wake halali wa marehemu. Sasa hapo wanashindwa kuelewa ni nani awe kiongozi. Huyu alikuwa anaaminika, anafahamu siri nyingi sana. Mwenye kipara anamuita bwana Philip Chen. Bana, kama sikiliza bana. Baada ya kufa brother, hii timu yote nilitakiwa mimi iwe chini yangu. Kwa unataka kusema nini? Bwana mkubwa wa Philip anamuuliza. Ni wewe ni kusalimisha silaha zako chini, tengeneza utaratibu. Akavuta chuma, nani asalimisha yake silaha chini? Philip. Kama dogo. Ekeni silaha chini. Yes. Les naye akaambia jamani, ekeni silaha chini. Walipotoka pale, brother, jamaa mmoja naye ni ndugu yake, wote ni ndugu. My brother Philip atatusumbua sana. Yaani Philip atakuja kutusumbua mno. Ilibidi wapange plan ili waendelee kumiliki vitu vya brother hao vizuri. Philip ni msumbufu. Basi huyo ndio ule mtoto dokta alikuwa anaitwa Teddy. Toka ile siku kuna mambo alikuja kutokea kwenye kazi ya mtaalamu anamuita bwana Tash Wang. Lakini aliamua kumchukua ile mtoto na kumlea. Na sasa ni kama mtoto wake. Asubuhi alikuwa anampeleka mtoto shuleni. Kuna wimbo ambao mtoto anapenda kuimba sana. Hada. Mwikula nasema ndio je. Dasho, chidega. Kamata mkata kamba. Mimi naenda kazini, nikitokisha kupeleka shule naenda kazini, chakula changu kipo cha kutosha usijali. Mtoto anaenda shule, brother kisha toka kumpeleka mtoto shule anaenda kazini kwenye kibarua cha kila siku. Sun Elementary School. Ndiko anakosoma mtoto. Kamba sawa, usisahau. Kwamba baadaye saa 9 nitakuja kukuchukua. Basi anamchukua mtoto Teddy, anakwenda kumkabidhi kwa walimu. Mwisho anamasha, basi brother Tasha kwa heri. Anamuita Uncle Tash. Basi jamaa anaondoka zake. Anaisha kawaida, alishaacha jeshi toka kile kipindi. Anafanya kazi kwenye kampuni moja ya utengenezaji vinywaji hivyo na vita Heineken.
Anapiga kazi kama kawaida, supervisor wake yuko pale, anapiga kazi mizigo, anabeba mizigo. Gari yenyewe analotembelea ni gari la kampuni. Maisha ndo hayo hayo. Toka ameacha jeshi ana chochote. Anapakiza mizigo mchana, anasafirisha sana supplier kwenye maduka mbalimbali huko mjini. Basi ndo ameshaingiza siku anapokea mshahara, siku zinakwenda. Alishaacha kazi ya kijeshi. Baada ya tukio la kifo cha daktari, nafikiri kuna makosa yalionekana kwenye ile operation, mara ikawa team leader. Akaachishwa kazi. Sasa kazi imeisha, majira jioni. Huyu bonge huyu ni mkuu wake wa kazi Natashi. Anafunga ofisi. Kuna wauni uaga wanakuja kuchukua gacha kwao. Pimbi wewe, tulia bonge. Kaa chini. Yana jamaa ndo zao. Wanakuja kila baada ya mwezi, wiki mbili. Wanavamia tu na jamaa, tembezea jamaa kipigo. Wanachukua vinywaji, wanachukua pesa. Sasa kumbe leo kwa bahati mbaya Tasha alikuwepo. Kaambia sema wacheni boss. Hey. Hawamjui. Hawamjuagi. Bonge anashangaa nini? Piga. Vunja tu vidole. Vunja miguu. Pinda visigino. Dakika moja tu. Bonge wanamuita Niki. Niki akona ase bomba. Alikuwa jiwe kama jamaa anatembeza mkono, mwananga boya tu hapa. Hujaumia? Anasema sijaumia master. Toka sikio kwa marafiki. Sasa huku shuleni ambako mtoto Teddy anasoma, alitokea kupendwa na mwalimu mmoja anamuita Vicky. Mara zote alikuwa anapenda kupigana story. Leo alikuwa anamuuliza mtoto, hivi wazazi wako wako wapi? Mama. Mtoto anasema mimi sina baba wala mama. Walipoteza maisha miaka miwili iliyopita. Stili bado mtoto anakumbuka lile tukio, hajasahau. Vicky alimpa pole sana. Basi jamaa leo alibidi mpe jamaa kinywaji. Niki kamuita Tash kama mezani, pata unywaji. Ambao mapimbi najua sasa hawatakuja tena hapa. Utafanya kazi hapa lini? Hapa muda wote. Sijui kaniacha siku moja. Wakaja ukuta huku nitapata shida. Jioni jamaa alikuwa zake nyumbani. Anaimba ile nyimbo, mtoto kwenye nyimbo anapenda kuimba mara kwa mara. Naye ameikariri. Nairudia tu na Tasha. Brother Tasha. Uncle Tasha. Nikuimbie? Naona kama nataka kusikia. Niimbie. When I was young, I listened to the radio, waiting for my favorite song. And I listened to the radio, waiting for my favorite song. When they play, I sing along. It made me smile. Nyimbo ambayo mtoto anapenda sana kuimba. Anasema alipokuwa mdogo alikuwa anakaa kwenye redio akisubiri nyimbo ipendayo iimbe, na pindi anapoanza kuimba basi uimba naye ufurahi. Amekuwa akipenda nyimbo hii. Anamuuliza nani kakufundisha nyimbo hii? Tasha anamuuliza mtoto. Asi akamfanya mtoto hisia zake kugusika sana. Anasema babangu alinifundisha nyimbo muda mrefu sana. Mara zote baba alikuwa akimkaririsha nyimbo hii huyu mtoto. Kwa akaikariri mara zote na amekuwa akiimba siku zote. Timia, anakumbuka siku moja babake alimwambia mwanangu Teddy, hii nyimbo usije ukaisahau hata siku moja katika maisha yako. Usisahau hata mara moja. Akasema sawa. Okay. Kwa ni muda mrefu umepita, ajua kwa nini babake alimsisitiza sana asisahau nyimbo hiyo. Tuache hilo. Jioni hii. Jamaa alikuwa anamtengenezea bibi mtoto nywele. Acha bana utanda maji. Hey! Basi kuna huyu mgeni mara zote amekuwa anapenda kuja hapa. Kwa sababu ana urafiki wa karibu sana na mtoto toka alivyosikia kwamba Teddy hana wazazi. Haya,
urafiki wake na mtoto ni mkubwa sana. Kwa hiyo huyu binti wanamwita Vicky, ni mwalimu wa bibi. Amekuwa anakuja mara kwa mara. Kwa urafiki wao ukaongezeka kati yake na mtoto. Sasa amekuwa karibu zaidi pia kwa mzee mzima bwana Tasha. Sasa ukalale, usome, kisha maliza ulale. Ni majira ya jioni. Teacher amekuja. Lakini pia teacher ameleta ripoti. Ripoti ya shule. Tiantian de chengji tebe hao. Anasema endelea, mtoto sio mabaya. Yuko vizuri. 不知道该不该讲. Ana bidii. Lakini ili swala la kutokuwa na wazazi kidogo, naomba nifahamu. Nini kilisababisha Teddy kutokuwa na wazazi? Teddy. Basi anasema mimi nilikuwa askari, akaanza kumpa disi. Alipokuwa katika ile operation maalum ya kiserikali kwenda kumsaidia daktari anaitwa Wong Se-yang. Ule mlipuko ulipotokea, basi dokta na mke wake walikufa. Kwa serikali ilipata hasara kubwa sana ya kumpoteza mtu muhimu kama huyu, ambaye pia kulikuwa kuna kodi maalum wanazo. Kwa serikali pia ilipata hasara, ile silaha mpaka leo haijafanikiwa kuendelea kwa sababu hizo kodi alikuwa nazo dokta, na dokta amekufa. Hasa anasema baada hapo walijaribu kupeleka hospitali, lakini jitihada ziligonga mwamba, walikufa. Baba na mama wa mtoto Teddy walikufa. Akawa mbaki Teddy peke yake. Hapakuwa na watu wa karibu tena kumsupport Teddy kimaisha, kimasomo na vitu vingine. Ingawa babake alikuwa ni mtendakazi wa serikali. Anasema baada hapo alipokuja, basi barua ilikuja na alitakiwa kuacha kazi kwa uzembe ambao alikuwa amesababisha. Kwa jamaa alifukuzwa kazi, akapoteza kazi, na alifanya maamuzi binafsi ya kuamua kumchukua mtoto Teddy na kumlea. Anasema ni miaka miwili sasa imeshapita. Na ndio maisha yangu, nilikuwa nikiishi maisha ya kutafuta kazi hapa na pale, vibarua vidogo vidogo. Tunaendelea. Kwa jukumu nilonalo sasa hivi ni maisha yangu na maisha ya Teddy, basi kumfurahisha. Bibi akasema huu ni moyo mzuri sana. Moyo mzuri sana. Basi siku nyingine tena. Hapa ni nyumbani kwa kina Vicky. Huyu ndo babake. Kumbe Vicky babake ni bwana Philip Chen, ambaye ni watu ambao wanamfahamu sana marehemu Park Yang. Ni moja kati ya kundi la bwana Park Yang, wale waliogawanyika. Unaona kiongozi wa kundi la pili, wanamuita bwana Philip. Baba ni chama da. Wako mezani na ni mtoto wake kike pekee, nampenda sana. Ambaye mwanangu, najua babako nakupenda sana. Baba nafahamu. Lakini kama unavyofahamu, miaka miwili iliyopita nilikuwa na mipango thabiti kwa ajili ya swala kwenda kuongeza masomo nje ya nchi. Nikaongeze elimu zaidi. Kama kwa jinsi unavyopenda wewe. Lakini mimi nafikiri babako na vitu vingi ngeliweza kuvisimamia. Babako na pesa, ni tajiri, na vitu vingi ambavyo anaweza kuvisimamia. Binti anaga mama. Baba ni tajiri. Sasa baba anatamani binti yake asimamie baadhi ya vitu vyake, lakini binti haiko tayari. Maana biashara nyingi za baba ni makasino na mambo mengine kama hayo. Sasa tunakuja upande mwingine pa. Hapa ni kwa mtaalamu wanamuita bwana Les Kiang, ambaye ni marehemu ndugu yake na marehemu Park Yang. Ameacha ndugu zake wawili. Anayemiliki kundi sasa nusu ni Les Kiang. Kundi ligawanyika. Bado anadiligi na ile issue ile ile ya brother yake. Anatafuta kodi. Alimuita daktari mmoja. 10 days. Jamaa anamuita Dani, ndo kapewa. Wewe dokta unafanya nini wewe? Dani ni ndugu yake na Les. 01 will be ready. Nipe muda kidogo tu. Kuna kodi unazojaribisha. 04 404 kafeli. Ase. Wow. Maana umeshajua siri na hujafanikisha mpango. Afe. No. Hapana jamani. Usiniue. Nipe nafasi nyingine. Nipe nafasi nyingine please. Please go. Dokta endelea. Ana kitu shajua longolongo huyu. Ananyongwa na wao. Yaani siri itakiwa kutoka ndani. Wanatafuta hiyo kodi. Wamejaribu na kujaribu.
Maana formula iko tayari. Lakini sasa kuna kodi unaingiza ikuruhusu kufanya unachotaka kufanya, utazalisha unavyotaka. Wamefeli, kwa kazi ni ngumu. Leo Teddy pamoja na bibie Vicky wametoka shuleni majira hayo, yeye ni mwalimu na mtoto ni mwanafunzi. 老师吃糖。 Mshika. 谢谢甜甜。 Asante. 嗯， Tamu. 很好吃。 Lakini kumbe wakati mambo yote yanaendelea, unajua wataalamu walikuwa wanafuatilia sana, yani hiyo kodi ni muhimu kuliko kawaida. Baada ya kufeli kutafuta maprofesa mbalimbali wakafeli katika mipango yote. Sasa inaonekana kuna namna ambavyo mtoto alianza kufuatiliwa, wakijua dhahiri ya kwamba huyu ni mtoto Dr. Wang. Kwa vyovyote vile kuna namna dokta atakuwa ameachaga kitu. Kwa wanamfuatilia tu kwa watu, akaona mtoto huyo mara anasoma shule fulani, mara kwa mara anakuja kuchukuliwa na mtu fulani anapelekwa nyumbani. Wakaanza kufuatilia maisha ya mtoto. Kwa sasa maisha ya mtoto Teddy yako hatarini kwa kile ambacho babake alishawahi kufanya miaka miwili iliyopita. Kitu ambacho ni hatari mno. Walihisi tu pengine mtoto anafahamu kitu, kama si anafahamu kitu basi jamii au jamaa anaishi na mtoto huenda kuna siri anafahamu ya chio na marehemu. Wanajaribu kote kote limradi kufanikiwa. Maana marehemu Park Yang aliekeza sana. Kwa kaachia ndugu zake nao wanaangalia ile gharama ambayo brother aliekeza. Tunakuja katika chumba hichi ambacho ni chumba 8888. Ziko 84. 1888. Hichi ni chumba cha siri na uko ndiko aliko bwana Les Qiang. Alipewa taarifa kamili ya mpango unaoendelea. Basi leo ilikuwa ni siku ya weekend. Kama kawaida jamaa kila weekend lazima mtoe mtoto out. Wanakwenda kucheza, wanafurahi na nini, unaona Shafanya kazi katikati ya wiki, mmaliza mambo. Ikifika Jumamosi wanafunga shughuli. Asi anakuwa na mapumziko hizo Jumapili, Jumamosi na Jumapili. Kwa anamtoa mtoto Teddy, wanaenda wanacheza. Basi haya ndo maisha yake. Hana pesa sana lakini anaridhika. Unajua maisha sio pesa. Pesa ni wakati unahitaji kitu. Lakini kama unahitaji kitu, pesa haina kazi yote. Ni makaratasi tu kama karatasi zingine. Kwa jamaa anaridhika kwa sababu hana majukumu makubwa sana. Maisha yake yanamtosha. Siku nyingine tena asubuhi Jumatatu kama kawaida. Check time. Jioni sasa shapiga shughuli zake, muda umeisha. Nakumbuka amesahau kwenda kumchukua mtoto siku hiyo, alichelewa kidogo. Kawasha gari, anawahi sasa kwenda kumchukua Teddy ampeleke nyumbani. Hiyo ndo ratiba yake ya kila siku za weekend. Akishamaliza shughuli zake za kusupply mizigo kwenye maduka, basi saa 9 kamili lazima awahi kwenda kumchukua mtoto tayari kumpeleka nyumbani. Sasa leo kidogo amechelewa, ikabidi aongeze speed ya gari. Basi Sun Elementary. Jamaa alikuja muda kidogo, tulikuwa tunamwona mtoto namsubiria. Lakini sasa amefika ghafla, tunashangaa hata sisi wenyewe. Teddy haonekani. Teddy haonekani. Jamaa kaona mtoto amemsubiri sana, kama arudi ndani. Kapita shule nzima kimya. Kabidi apige simu. 喂，是李老师吗？天天和你在一起吗？ 我今天没课，在家呢。 Akajaribu kumpigia bibi Vicky, ndio mtu anamfahamu. 天天不见了。 你别着急，我马上。 Anasema mara mwisho nakumbuka mimi nilipata simu ya nyumbani nikamwacha. Anasema mtoto atakuwa ameenda. Basi muda si mrefu bibi Vicky pamoja na rafiki yake mmoja wakaja. Kwa sababu sasa ili swala si swala kawaida, mtoto amepotea tu ghafla ni hapa shuleni. 今天甜甜的绘画课是张老师上的。 Anasema mwalimu wake wa darasa amekuwa akimfundisha mara kwa mara. 他怎么回家？ Teacher anasema mara ya mwisho wanafunzi wote walipoondoka, basi Teddy alibaki hapa akisubiri kuja kuchukuliwa. 你也别太着急了。Ila Vicky akamtia moyo, usijali. Inawezekana tu labda kuna mahali yupo au alipoona unachelewa kama atafuta namna kwenda nyumbani.
喂，你好，是安娜的爸爸吗？我想问一下。 Akajaribu kupiga simu kwa walimu wengine. 我是 Vicky 老师。甜甜和您的孩子在一起吗？没有，没在一起。哦，谢谢。 Kila ticha anayempigia anasema hapana. 报警吧。 Hasa inakuwaje? 大概是今 Basi ilibidi wafanye utaratibu kuja kituo cha polisi. Hizo ndo kanuni za awali. 父亲， Mtoto umri wake 情况呢？ kusema na miaka 9. 说好了，你们先回去吧。什么时候有消息？有消息。 Anasema sasa ni kweli ni mtoto mdogo lakini ni mapema. Ni mapema. Kwa hiyo tutatoa angalau masaa mengine kadhaa. Kama hata nenda nyumbani kwa marafiki zake na sehemu zingine. Ukimkosa basi kesho uje. 担心了。 Yani siku nifuata kesho yake. 天， Umefika mpaka usiku, umefika hadi usiku. 先回家。 Binti anamtia tume usijali. Inawezekana yuko hata nyumbani. 那我回家看看。 Anasema sio kawaida yake. 我一会儿去看， Na ni mbali kutoka nyumbani, 说不定 kutoka shuleni mpaka nyumbani lazima usafiri wa gari. Ametumia usafiri gani kufika? 我打车过去。 Binti ambaye usijali atapatikana tu. Usipate shida. Madam pia ushatoa taarifa kituo cha polisi. Mambo yataenda. Jamaa kaja paka nyumbani. 甜甜， Tendia, 甜甜，你回来了吗？ Tendia uko wapi? 甜甜， Anamuita Tendia, lakini kulikuwa kuna ukimya umetawala kila mahali. Tendia hayupo. 甜甜，你在哪儿呢？ Baadaye anajiuliza Tendia atakuwa ameelekea wapi? Nini kimetokea kwa Tendia? Lakini kumbe wakati wote ule Tendia alikuwa ametekwa nyara na wale watu ambao kutoka mwanzo tuliona wanafuatilia taarifa zake. Kwa sababu ni mtoto wa dokta ule. Wakamteka nyara. Wanataka kupata chochote, labda pengine kuna kitu, maana huyu ndo mrithi wa pekee alibaki wa dokta. Inawezekana dokta akafanya kazi kubwa kiasi kile, halafu mwisho wa siku afe tu. Hasiache kitu hichi kwa mtu yote, hapana. Yaani majambazi ili swali ikawa ni gumu sana au kuamini. Sasa nani wa kumbana maskini kisasi kimbembe kikamwamkia mtoto. Kwa mtoto ameshikiliwa hapo, wanambana kama kuna kitu yote anakijua babake alishakumwambia. Kwa utaratibu mzuri. Asubuhi siku anafuata jamaa akaomba ruksa kazini akaja paka kituoni. Afisa, 是有消息了吗？ vipi sasa? 唐先生，你的心情， Anasema usijali, 可是您昨 sio na pressure. 我得安排。 Shida nini? 甜甜， Shida nini? Shida mtoto amepotea toka jana saa 9 mchana. 耐心点， Shika maji kunywa, tuliza hasira. Atapatikana tu. Sasa simu zinaitaita. Kama kasirika ni polisi, hamna kitu, yani hamna msaada wote anapata kwa polisi. Polisi mko busy tu anapiga chai asubuhi. Hakuna msaada mpaka sasa hivi. Jinsi ya kumpata mtoto. Asili mfanya akajikuta na wakati mgumu sana. Baada ya kukosa msaada katika mikono ya polisi, basi binafsi akawaza njia mbadala. Kumbuko jamani, askari ni komando huyu. Askari kabisa, yuko freshi. Ameamua tu kuacha masuala ya kijeshi, lakini ni mwanajeshi kamili. Tena alikuwa ni team leader, yani kiongozi wa kikosi maalum. Alimpigia rafiki yake mmoja simu. 喂，哪位？ 唐龙， 龙哥，有事您说。 昨天下午 Anaomba tuonane. 汪小学附 Na jambo la msingi sana. 是去年咱们执行任 Kama ungenieleza tu moja kwa moja nikusaidie. Ili tukutane hiki safa. Anasema ni kuhusu mtoto dokta amepotea. 所， Anayempigia ni askari mwenzake. Yeye yuko jeshini. 我尽快给你消。 Ila yeye sasa wanaaminiana. Akampa details ya mtoto, amsaidie kufanya uchunguzi wa kina. Aone nini kinaendelea. Na issue ni kubwa. Akishatoa taarifa kule ni wakubwa. Yani ile ni 小朋友， kama ni yani anatumia mitambo na upelelezi wa kina kujua habari za mtoto. Sasa mtoto anaojua kwa upendo sana. 叔叔就把你 Kama nasikiliza. Si hatuna ubana wewe. Babako alikuambiaga hakuna chochote babako alishaye kukwambia? 那，叔叔提示下，有没有让你特别要记住 Hakuna neno lolote babako alishaye kukwambiaga? Akakwambia usisahau. 一串数字？ Hakuna.
数字。 Anasema hamna. Hebu kumbuka, anasema hamna. 你再想想， 到底有没有啊？ Dani, huyu ni mpamba wa Les King, yani kijana wake Les King. 到底有没有啊？ 没有。 Anasema hamna, sijui chochote. 饿他2天，看他说不说。 Anyimwe chakula mtoto huyu mpaka atakaposema. Sasa wamembembeleza, ameshindikana, anatumia forcing. Mtoto anateseka. Jamaa anasubiria sasa. Kashatoa taarifa kwa wakubwa wake, wataalamu wake ambao ni machali zake walikuwa wanafanya nao kazi jeshini, bado wako jeshini. Wanaweza kumsaidia kirahisi zaidi. Wenyewe wana upana wa hii kazi, wanaelewa. Yaani ni wanajeshi shoti, linaelewa kwamba wana mambo mengi wanafahamu. Bibi alikuja. 修了一夜也没修好。 Polisi imeshindikana, wewe polisi hamna msaada wote. 那我们接下来该怎么办？ Labda mimi nimshirikishe babangu. Sasa ghafla kuna simu inakuja. 喂， Ndio. Aha. Fresh. Sasa unaenda wapi? 我出去一下。 Kama anakuja sasa hivi. Nafikiri jamaa yake ashampigia simu kutani. Ni muda mfupi tu, wanajeshi hao washafanya uchunguzi tap. Ana taarifa kamili za kumpa Teddy kwamba mtoto yuko wapi, nini kimesababisha katekwa nyara. Wakakutana huko. Ana taarifa kamili Tashwang. Hakutana jamaa yake wa karibu. Wanamuita brother. Ai brother. 可能 Anajua kweli mambo mengi. Niambie. 1年前 Hasa bwana, 发现刘 kama ulivyohisi awali ndivyo ilivyo. Ishu ya kifo cha dokta haikuishia tu kwa kifo chake. Wale watu wanamfuatilia mtoto. 个技术 Wanahisi kwamba kuna kitu ambacho mtoto anacho. 是他们系统完全不 Kwa hivyo sasa mtoto ametekwa nyara na mafias gang hao. Kundi ambalo liko nasimamiwa na Park Yang. 加 Baada ya kifo cha Park Yang, 这破 lile kundi limegawanyika mara mbili. Nusu liko kwa Philip Chen, 大死 nusu liko kwa Les Qiang. 陆氏集团 Kwa alimteka mtoto ni bwana Les Qiang 雇佣了世界顶级的工， na anataka formula kutoka kwa mtoto. 还是没有能 Sasa ni ngumu kwa sababu ni mtu amejidhatiti, alafu pia polisi watataka ushahidi na vidhibitisho, itakuwa ni ngumu. Ukitaka kuifanya kazi hii kwanza lazima uwe na pesa. Kama una pesa basi inabidi utafute namna ya kuingia mwenyewe kwenye kambi ya bwana Les Qiang ukafanya uchunguzi. Aha, basi akaelezwa na namna ambavyo anaweza kutumia plani ya kujiunga na kundi la bwana Les Qiang. Ikawa rahisi kujiunga na kundi. Yaani ili apate nafasi ya kufanya uchunguzi wa kina 得到了一 dhidi ya hilo kundi. 太好了，那 Binti anauliza vipi imekuwa, anasema mtoto amepatikana. Wapi? Anasema yupo. Ameshikiliwa na genge moja la mafias. 我就知道郑氏集团没。 Hasa tushirikishe polisi, akamwambia hapana, polisi hawataweza. Wale watu ni zaidi ya polisi. 怎么可能？我爸做 Lakini polisi ndio wana dhamana na mambo yote haya. 李英豪是你父亲， Anasema ndio wana dhamana na mambo yote haya, lakini hawataweza. 我相信我父亲不会干出这样的事情。这样吧，我现在回去问问他。 Sasa alipomweleza binti akawa anafahamu vizuri, kwa sababu binti anafahamu siri ya babake. Alipoeleza ile kundi akajua kabisa issue. Binti akajua babake anahusika, ingawa hahusiki kweli, upande babake yupo nje ya kundi lile. Lakini hiyo issue ya masuala kodi anafahamu. Sasa ilibidi amtokee chali yake Niki. Bonge Niki. Akamwambia hivi, jamaa, kuna namna ya kupata pesa kirahisi? 公司吧，但是跟那 Hamna namna ya kupata pesa kirahisi. 100人， Njia iliyo rahisi ya kupata pesa hapa mjini ni kushiriki 我想 mashindano ya ngumi 你看， ya kamari. 哎，为啥？ Basi kule unaweza kupata pesa. Basi naomba unipeleke. 又不会说话， Umeamua kuwa mpiganaji au una shida sana na pesa? Sasa Niki ni mjanja, mzee wa club nini, anafahamu sana mambo haya. Akabasi, mnaona mtu wangu, mimi nitakupeleka mahali kuna kucheza zile kamari za ngumi. Lakini kumbe jamaa anataka aanzie hapo. Lengo anataka kujiunga na genge la Les Qiang ili afanikishe mpango wake wa kumpata mtoto, kwa sababu mtoto yupo, lakini hata kama ataita bado kujua ni ngumu. Ni watu ambao wamejidhatiti, alafu wana mbinu mbalimbali za kijeshi. Mwana ngoma, wana mbinu mbalimbali za kijeshi. Jamaa kamleta huku mzee, ambaye anapigwa mkono. Huku ndiko kamari zinachezwa, lakini pia
au majambazi ili kujipatia vijana wenye uwezo wanapenda sana. Sasa hapa rafiki yangu, unaona? Hapa pesa unapata. Hasa lengo la mtaalamu sio pesa. Oya. Ana mtu wake anamtega. Kuna jamaa amevunjwa hapo mzee. Sawa sawa. Kitu. Maliza. Kitu. Dani anasema safi. Dani ni mpamba wa Les King. 对不住了，金哥，我又赢了。 Ameona hiyo? Ameliwa huyo. Hiyo. Kwisha. Naomba mwingine. 还有谁？ Mwanaume mwingine aje. 还有谁？ Mwanaume mwingine aje. Aba fresh. Yuko hapa. 你 Huyo, wewe. So mimi huyu. Nick alifikiri yeye. Kama ni huyu. Akamsukumia jamaa akaingia ulingoni. Sawa. Sasa huyu mbona kani mgeni huyu? Sheikh mwana mahali huyu. 我要逃走！ Huyu ni wa kwangu huyo. 逃走！ Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, msaidie kijana huyu. Jamaa anaingia ulingoni kwa mara kwanza. Yupo kikazi hapo, kuna issue imemleta. Anaanzia mbali kidogo. Anajua tu yani ni mitego ameiweka. Lengo sio pesa. Yeye anajua lengo lake ni nini. Haya. Kajeka fresh. Cheki mambo hayo. Aha. Wacha. Hiyo style mzee. 起来呀！打他！ Maliza. 起来呀！ We. We. Pewa hiyo kisukusuku. Alilala hapo hapo. Hey. Bonge ameshinda na kuambia ha. Ikabidi sasa Teddy amuite, we Bonge njoo. Mkuu. Boss. 郑总啊， Una shida gani? 这他妈谁呀？ Huyu nani? 一虎 Mwanafunzi wangu. 朋友， Wewe ndio umemfundisha? 你站这干？ Wewe ndio umemfundisha? 要喝酒啊？滚啊！ Niitie, nataka kuongea naye. Nataka mazungumzo naye. Hawa wanapenda wapiganaji kwa sababu wanajitengenezea pesa ndefu sana. Sasa baba yake na binti Philip Chen pia naye vile vile anashiriki hizo kamari. Isipokuwa leo binti amekuja na hasira sana. Baba, 怎么那么严肃？ kwa leo umekuja na sura tofauti, kaa tuongee. 你是不是 Bibi anasema na hasira sana. Mara zote baba nimekuwa nikikuambia 怎么可能 hizi biashara za kushirikiana na wahuni acha. 是合理合法？ Kwa nini kimetokea? 您的失踪？ Anasema kundi lenu, 谁呀？ kundi letu limefanya nini? Anasema kundi hilo la bosi wako. 你别管 Kama mwanangu, ni mambo marefu sana. 事情，比你想象的复杂多了。 那甜甜的失踪到底和你？ Binti ambia hapana baba, unafanya makosa makubwa. Unashirikiana na wahuni, umri wako umeenda sasa hivi, si wakati kufanya vitu kama biashara za makasino, kamari, spendi. Ona sasa. Zile taarifa kule zilimwathiri sana. Kwamba pia hilo kundi linajuana sana na babake, kwa hiyo na mzee hapendi kumuuzi binti yake. Haya. Ndio hivyo. Kazaa mtoto mwema. Basi baadaye ngumi zimeisha na nini? Mtaalamu anakuja kukutana sasa na wanamuita Dani, mpamba bwana Tedian. Vipi? 今天为什么打拳？ Naona unajua kupigana, unatafuta pesa au unatafuta jina? 这个想， Jamaa anasema anataka pesa. Ba, 因为 unaonaje kufanya kazi na mimi? 很多的钱。 Kama isha kwa mimi natafuta pesa. Kama iko pesa fresh. Jamaa kamba safi sana. Napenda watu kama ni watu straight. Ukiuliza swali unajibu straight. Sahihi. Basi mnanoma, jamaa akasema nitakupa kazi. Kwa anampangia mechi, amuingize ulingoni. Akaandaa mechi nyingine ya tripia na kutana na mzee mzimbo mwana Philip Chen, babake na bibi Vicky. 排场挺大。
Kama unajua dogo, bosi wako mimi siku zote namtiaga hasara. 都是些手下。豪哥， Amba bosi, naona leo umekuja peke yako. Sasa leo 要不要赌一？ nina kijana mpya. 好啊， Okay, sawa. 我想见识见识他有多厉害。好，那我们赌500万美金呢、 Nacho kuhakikishia leo utakiona. OK， Amba sawa, okay. 不过我有个小小的想法。豪哥，请说。如果我输了， Pesa kama kawaida. Dau lile lile tunalowekaga kila siku. Sipunguzi hata kitu. 交给 Lakini angalia usije ukarudi kwa bosi wako mikono mitupu ukakutana na kipigo. 啊， Nitambulishe wako kamtambulisha jamaa. Hey. Ndio huyu mrembo hivi. Wakoko yuko wapi? 啊， Chaga. Ndio. Jamaa na mangeu. 速战速 Hebu mfundishe kazi udogo hapo. 看球。放心吧，豪。 Sawa boss. Philip. Come on， Njoo. Okay. Anaambiwa mfundishe jobo, mfundishe shughuli. Sasa sijui ndo watafundisha, watafundishwa. Philip Chen yaamini kabisa kushindwa hata mara moja. Mtu wake anamwamini kweli kweli. Haya. Woo! Haya. Twende. Njoo. Kitu. Shit. Philip anashangaa. Shit. Wisha. 打得好！ 豪哥，那500万， Hey, baba, leo naondoka na aibu. 我告诉你， Na aliweka pesa nyingi sana kama narudi tena mpumbavu. Narudi tena. Shit. Pesa imeenda. Sasa huyo kaonekana anafaa sana. Na anaweza kuwasababishia kutengeneza pesa ndefu sana. Kiwango alichofikia ni kiwango cha kutambulika kwa bosi rasmi. Ile siku akapata pesa nyingi sana. Akamchukua chali yake pamoja na bwana mkubwa Les Kiang, Danny, wakaingia disco. Walipiga pombe. Wao wanashangilia ushindi, lakini pia wanashangilia kumpata kijana machachari kama mtaalamu. Lakini binafsi jamaa anafurahia binafsi kwamba sasa anasogelea hatua nyingine zaidi. Anamtafuta mtoto kwa bidii sana, Teddy. Mtoto Teddy anatafutwa kweli kweli kwa gharama kubwa mno.大家起来嗨！ Basi disco limekolea, watu na pesa na kwamba pesa zinamwagwa, watu wanamwaga pesa, wanasherekea. Hasa baadaye babako amelewa sana, Teddy. Dani amelewa mno, kalewa mno, ingia kwenye gari kali. Washa mdude. Basi ile siku ikawa imeenda hivyo vizuri sana. Sasa huyu ndo boss Les Kiang. Alipewa taarifa za kijana na leo litakiwa muone bwana. Karibu sana. Huyu ndo ulikuwa unamzungumzia? Ndio. Kwa leo tu tumeshaingiza pesa nyingi kupitia mtu huyu.
tumemfanya bwana Philip kutokupata usingizi mzuri. Kaba vema. Vema sana. 先回去吧，有权。 Bwana huyu ndo bosi wetu. Lens Qiang. Kampa heshima yako bosi. Nenda. Tuna maongezi kidogo. Basi jamaa akatoka, lakini alitaka kujua anajadili nini kuhusu yeye. 李英豪， 你知道小姑娘的事儿了？ Ni kwa kiasi gani unamwamini mtu huyu? 他说 Anasema anaonekana alikuwa mfanya kazi ya kusambaza vinywaji. 这 Pesa 该 zimekuwa kidogo. Naona amekuja kutafuta pesa zaidi. Kambia kabla mjamwamini kabisa lazima mumchunguze mpate taarifa zake. Jamaa kajua kuna kazi ya kuchunguzwa, sasa inabidi awe makini sana. Basi tuache hilo. Tunakuja kwa bibi Vicky. Alikuwa anapokea simu majira fulani usiku.喂， Hey, 唐龙， hello 你在哪里啊？ Tasha, nilikuwa nakutafuta muda mrefu upatikani. 这件事你别参与了， Umefikia mpaka sasa? Anasema bado. 打电话了。 Kakata simu. Ampi taarifa zozote, hawezi kumwamini asilimia zote. Sasa siku hii 李英豪 asubuhi 打算怎么处理？ jamaa bado yuko hapa, akawa anasikiliza. Kuna maongezi yanaendelea. Wakigundua tu kama huyu jamaa si kitu, anatakiwa kummaliza mapema sana. Hawajiamini sana pia. Unajua wanafanya mishi mbalimbali za kimagendo. Walivyotoka tu ofisini, mtaalamu akaingia kwenye ofisi yao, akaingia kwa ofisi ya bwana Lens Qiang. Lakini kumbe sikio kulikuwa kuna plani mbadala ambaye bwana Lens Qiang na timu yake walikuwa wameplani dhidi ya bwana Philip. Philip anaonekana kuwa tatizo sana kwao kwenye mambo mbalimbali. Sasa leo kuna mtu alikuwa anavamia usiku nyumbani kwa kina Lens kwa bwana Philip. Yaani wakati Tashwang anaingia kwenye chumba anakwenda kutafuta chochote kitakacho kumsaidia katika ofisi ya kina Lens Qiang. Upande wa pili kwa bwana Philip, ulinzi wake ulikuwa hatarini. Watu wanavunja shingo, kuna mtu anaingia. Philip ambaye ni babake na bibi Vicky. Kwa nyumbani kwa kina Vicky kuna uvamizi. Jamani, mtaalamu anajua mambo mengi sana. Jinsi ya kufungua mlango kwake kumpa tabu. Akawa amezama ndani ofisi ya bwana Lens Qiang. Sasa hapa anaweza pata vitu vingi, ni usiku, anaweza kupata vitu vingi mno. Lengo kuu, wapi mtoto Teddy amehifadhiwa? Mtoto yuko wapi? Yana sachi huku. Kona di kona, kona zote. Pection kila mahali. Bodyguard mmoja ameshtukia mzee. Kama uko mzee kidogo, mzee angededi. Anatoka akapewa mzee. Bwana Philip akapigwa risasi. Dozi. Jamaa alipoona kazi yake imeisha anachomoka. Bibi anataka kumfuata. Huyu ni bodyguard wa kike. Wacha. Kadandia huyo mbele. Maskini bibi anatoka na kuta babake yuko pale chini, shapigwa risasi. Hali ya baba ni mbaya, damu. Sai. Jamani, ita gari. Emergency. Apeleke hospitalini haraka na upesi. 救护车马上就到。 Binti alilia sana. Babake alikata moto pale pale. Wakati jamaa anasacha kwenye chumba cha ofisi ya bwana Lens Qiang, pection kila mahali. Kuna draw, kuna pesa taslim.
Cheki mzee, kuna madhabu. Mwana mambo Sasa katika kuchekicheki aliona kambi yake moja. Yaani ni ramani inayoonyesha kambi zake zilipo. Kuna kambi inaitwa Shishu Chanfong. Bas. Inawezekana kule ndo anafanya mambo yake mengi, maana kambi iko nje kidogo ya mji. Kwa hiyo itakuanisha siku nyingine. Siku nifuata kama kawaida, mishemishe zake za kila siku zikaendelea. Amefanikiwa kupata yani mambo kwa kiasi. Au kazi inakuwa ni ngumu, anapiga kazi usiku na mchana, kwa anachoka sana. Yes, alikuja kwenye kambi ya mzee. Kulingana maelezo alikuwa ameshapata toka jana usiku. Ni kazi napiga toka jana. Kazi inaendelea. Sasa nafuatilia hii kambi. Je, inawezekana mtoto atakuwa huko au la? Hii kambi baba ina ulinzi mkali. Na huko ndiko silaha zao zinakohifadhiwa, mitambo yao na vitu vingine mbalimbali. Ni watu ambao wamejidhatiti sana. Wana silaha mbalimbali. Ulinzi ni mkali mno. Mbwa. Hatari. Walokozama siku hiyo walipata shida. Wanafinywa tu chop. Mwamba anasogea. Yedede. Ome nakwambia kula kwenda style ya mbwa mwitu. Unapiga unatembea. Wacha ni noma. Woi. Kamfunika pap. Au simzie ndani. Sasa hapa kuna rada mbalimbali. Tofauti na silaha zao na vitu vingine, ziko rada. Yani hapa ndo kuna tunzo kumbukumbu zote. Kamfinya matulia. Tulia hivyo. Usiseme kihema tunakuzamishia hii shingoni. Tulia. Nataka kujua kona zote katika kompyuta. Nipe kodi, kamtajia. 010. 101. Anataka kunyonya data zote kwenye kompyuta. Sasa kinyonya, sasa zitaweza kumsaidia baadaye kujua mambo mengi zaidi. Huyu pimbi mzee akapitisha mkono chini akaminya kingora. Kingora kalia sasa. Kamvunja. Sasa askari anakuja kwenye chumba chake kile. Ina maana utamkamata mtaalamu. Watoeshaji organize nini kimetokea, mbona ghafla kingora akaanza silaha. Wana mkono wakajipanga. Wakagundua ofisi moja imevamiwa. Jamaa anazuia sasa, maana bado flash jamaliza kukopi. Natakiwa imalize kukopi, aondoki na data kamili. Wacha wakaingia. Doze anatembezwa kwa tio flash nzidi kukopi. Hamna kuondoka paka apate flash. We! Kiba! Pitu! Acha! Pitu! Kachomwa flash. Uyo! Piu! Amewachia maumivu na vumbi mbele. Lakini walishamtambua ni nani. Hilo ni kosa kubwa kwamba sasa ameshakuwa mwasi. Kapata data, lakini sasa shughuli ni nzito. Tuko klabu sasa, babako Dani ameweka vitu. Anaimba tu. Si ndo akapewa siri. Gishi iliyotokea. Kwa hiyo unasema afi kashika maiki. Pombe bana. Kambi imevamiwa. Ule mtu wako ulimleta kaleta majanga. Mmemkamata? Bado. Kamvunjia chupa kichwani.
找不到。 Uzi mkubwa wewe. Sasa wanipa taarifa mimi nifanye nini? Bala mfanye kazi, mfuatilie, mkamate. Unakuja nipa taarifa unaniharibia starehe mimi nyie. Pumbavu nyie. 回来， Wewe! Acha mziki. 话筒， Acha mziki, leta mic niimbe. Sasa anavyoimba sasa. Pombe bana. Sasa siku nifuata watu wakaamua kuona nyumbani na kuishi mzee mzima. Touch one. Sachi kila mahali katika nyumba hii. Protection kila kona. Yaani sasa ndipo alipogundua mambo mengi. Moja katika kitu alichokigundua kwamba yeye ana uhusiano wa karibu sana na mtoto aliyemteka nyara. Yaani mtoto Dr. Wong. Kwa moto kawaka mara mbili. Yaani sasa moto umewaka mara mbili. 黑哥没有，黑哥没有，黑哥没找到， 没有， Hujapata chochote ambayo hujapata chochote. Umpata tu picha twende. 是。 Aha. Asijamaa hana taarifa, tayari mama amekwisha haribika, lakini baadaye anapata simu. 喂， Eh? 龙哥，有消息了。 Wapi huko? 我马上过去。 Yuko njiani. Njoo mara moja. Basi sawa. Nafikiri yule rafiki yake alimuita askari yule. Alimpa ramani kamili na maelezo yaliyojitosheleza. Baada ya kumpa ile flash na zile data. 什么？ Nafikiri kazi yako utakomeshoni komando, unaelewa cha kufanya. 不能单独行动。 Ila kuwa makini sana. AI 申请 Na taarifa zimeshafikisha makao makuu. Kwa lolote takalotokea sisi tutakuwa nyuma yako kwa ajili ya kuja kukupa msaada. Kwa hiyo jamaa akawa anaelekea kwenye kambi mahali ambapo mtoto amehifadhiwa. Lakini pia askari watakuwa tayari kumsaidia, maana sasa ishakuwa wazi. Imeshapelekwa moja kwa moja, maana hawa watu ni magaidi, ni wahalifu, ni ule Park Yang walijua wamemmaliza kipindi kile, lakini bado yupo kwa mizizi yake inatakiwa kungolewa kabisa. Yaani kufutilia mbali mpango mzima wa hawa magaidi. Hawa waasi hao. Watu wabaya. Basi kupitia ramani ile mzee mzima akaja moja kwa moja. Moja kwa moja mzee. Mara ghafla akasanga tap, kapigwa mshale fulani. Usingizi hapo hapo down. Wakambamba kiutamu. Baadaye anakutana kipigo cha hatari. Wamemnasa. Piga. Yupana. Tena Full Respect Family. Na hii hapa ni picha nyingine kale kabisa mwaka 2019. Jamaa nasikitika. Haishe. 还不说呀？ Hadi kumbe ni wewe bwana. 来， Hai, 咱俩自拍个吧。 angalia. Huyu mtoto ndio unamtafuta. Baadaye tuligundua huyu ndio unamtafuta. 他说救我！ Basi mtoto anaomba msaada. 晚点，让你见见这个可爱的小朋友。兴许你就想起。 Sasa wewe utatusaidia sisi. Tulikuwa tunatafuta mtu ambaye atakuwa kielelezo kwa mtoto huyu. Utatusaidia tu. Wewe utaturimotia mtoto. Shikieni huyo. Kapata hakika 100%. Kumbe hawa jamaa ndio wamemteka mtoto baada ya kuona video. Sasa huyu jamaa ni msoja babae. Akaendelea kufanya mishemishe zake zingine. Sasa baada ya dakika kama 5 au 6 wakarudi. Kula fegi fresh. Wanaingia. Wanakuta watu wamekunjwa. He! Huyu jamaa yuko wapi? Wanashangaa kama imekatwa afu nyamera haonekani.
Tashi yuko wapi? Pimbi ametoroka huyu. Ametoroka, yuko hapo mlangoni. Hogo. Anambia toroke nende hapa. Bro, angalia nyuma yako. Huyu hapa. Akafunga mlango. Huko ndani sasa. Ulipewa. Sasa baadaye mlango unafunguliwa, jamaa amekamatwa, twende. Supatolo ndani akashikwa. Wewe utasema bosi wako aliko, twende. Pimbe. Ananiambia mtoto aliko. Nyang'au. Chap chap. Akamwingiza kwenye gari lake. Hapo tembezewa kichapo na maturu kila mahali. Kachukua simu. 给你哥打电话。 Toa pattern. Ongea na bosi wako. 喂， 哥， Ngu! 到了，快来救我！ Mpuzi amenipiga. 华子， Wapi huko? 你弟弟在， Habari ndugu yako liko naye hapa. 快拿甜甜。 Sasa kama unamtaka akiwa hai, 你小子 naomba tukutane na uje na huyo mtoto Teddy. 带上。 丛林往西10公里有个废弃仓库， Usije ukathubutu kumgusa huyo. 好， Basi sawa? Tukutane hapo. Wakapeana appointment mahali pa kukutana. Basi jamaa kawasha gari. Twende sasa. Lezi Kianga ona shule imeiva hapa. 你得要挟我， Mpuzi huyo ametokea wapi? 我让你有来无回。 Akamnong'oneza jamaa mmoja cha kufanya. Okay. Basi kamleta mpaka hapa, wamemkunja kunja. 还不快把我放了！闭嘴！你小子很难找啊！ Sasa mwachie, akaambia mwache mtoto kwanza. Mtoto akaletwa. 大叔救我！ Hanko Tasho. 甜甜， Tasho. 甜甜不要害怕。 Mwache mtoto, akaambia na mwachie huyo kwanza. 你小子有种 Yaani usipomwachia huyu mtoto anakufa. 抓我的人， 你先把人放了，东西我自然会交给你。 没有人可以要挟我。 Tamuua mtoto. 你到底要干嘛？ 我只想要回我的东西。 Ukitaka mtoto wa salama mwachie huyu. Jisalimishe mwenyewe. Tamuua. Ase bro natobolewa. Akamana akutoboa kuue. Mimi namuua huyu mtoto. Namuua sasa hivi. Chafu kidogo napita. 在我车洞下面。 是。 Basi mwisho akasema acha. 那把源代码也交出来了。 我真的不知道源代码在哪里。 你玩我了？好啊，我陪你玩。我找了4个顶尖高手陪你好好玩。3分钟之内，你还能站在这里，人带走。 Ano mtoto umemshikilia hapa kwa muda mrefu. Kiwa- Tunataka kodi ambazo babake alikuwa anazifahamu. Sasa mtoto anakufa. Jamaa hizi vumilia kuona mtoto na. Mwachie huyo. Ili tufanye maongezi rasmi. Mwachie. Mtoto analia, anko nisaidie, kabidi akubali. Sasa amejileta mwenyewe. Ikatumwa timu ya kumshambulia. Yaani apigwe mpaka aelewe kwamba hapa ni wapi. Wakamweka kati. Uruhusiwi kujibu mashambulizi. Wapa mashambulizi gani? Etu. 大叔，别打！ Hanko Tashu. Ai. We. Vitu. Etu. Tashu. Pio mbili za moto.
Jamaa kaanza kukumbuka furaha alikuwa akicheza na mtoto na nini. Pewa nyingine. Kavile ndo anakata moto. Hanko! Pewa! Eneo shingo ilichezea mateke. Mwisho jamaa alienda chini mzima. Ding! Hamna msaada. Jamani, msimuue. 敢打我？啊！ Jamani, msimuue. 破解病毒 Anama ukitaka asife, tupe kodi, tupe siri ambayo babako kitu ambacho babako alishakwambia. 他爸妈走的时候，没给他留点东西吗？没有。 Jamaa anasema sifahamu chochote. Mwenyewe anabahatisha ajui nani anajua kati ya mtoto na huyu jamaa. 没有。 Ujui? Ufahamu? Mtoto akaanza kuimba ile nyimbo. Kumbe hii nyimbo ndo kodi. Sasa kuna vitu natakiwa kuandika key. Jamaa anaandika. How I wonder where they go, but they're back again, just like a long lost friend on the song. Kaandika namba pale, kazishusha tap. Sijui anaandika nini, yani kile ambacho mtoto anaimba zile kona, basi alikuwa anaandika. Akaambia si namba ndo hizi hapa. Hebu tujaribu kuizingiza hizi namba. Fanya haraka sasa tuhakikishe. Kumbe siku zote Dr. alimkaririsha mwanae hiyo nyimbo. Na hiyo ndo ilikuwa secret code. Hakunaga mtu alikuwa anajua, hata mtoto mwenyewe ndo alikuwa anafahamu. Hicho ndo kitu cha pekee ambacho babake aliweka kumwachia. Kuweka tu mzee formula kakubali. Kuanzia sasa jamaa, sasa hiyo silaha mpya, new technology, yani silaha mpya ya teknolojia inaingia. Tazama inafika katika mikononi mwake mapema kabla hajafika katika mikono ya serikali, kitu ambacho ni hatari zaidi. Kamzimisha mtoto na madawa kulevya pale. Kamaliza kazi yani. Issue ambayo brother yake alifia hapo hakufanikiwa, yeye kaifanikisha. Wakati jamali yake anazidi kuwa mbaya, hani hakuna namna. Tayari wameshafeli kweli mtoto huyu, lakini kodi ile tayari shafika katika mikono ya majambazi. Secret code. Walipiga risasi nyingi ghafla. Wanashangaa. Mpambe mmoja amekula chuma. He! Nini kimetokea? Kumbuka jamaa aliambiwa atapewa msaada mkubwa sana na jamaa yake. Askari jeshi wameingia. Chuma ikalia. Eneo lote liko chini ulinzi mkali wa askari hao. Wewe! Hey. Secret code umeigundua, lakini hawataenda naye popote. Lala chini wote. Halo. Wanajaribu kumwamsha jamaa. Jamaa anataka mtoto. Mtoto amepigwa madawa kulevya, amebuyo yuko bui. Ni kumpeleka hospitalini mara moja na upesi. Basi baada hapo jamaa alipona kabisa. Secret code ndio hiyo imepatikana. Basi mwisho wa siku mtaalam alirudishwa jeshini tena upya. Baada ya miezi 3 mambo yalikuwa safi kabisa, alipona mtoto, akapona na maisha yakaendelea kama kawaida. Na yule binti ambaye ni mtoto bwana Philip Chen, ambaye alikuwa ni mwalimu anamuita bibi Vicky, basi akawa ni wakaribu naye sana, sababu alikuwa rafiki wa mtoto. Basi wote kwa pamoja wakashirikiana kwa pamoja katika kumlea mtoto ambaye wanamuita Teddy, mtoto wa Dr.
Wang Seyang. Hii ni baada ya miezi mitatu mtoto yuko smart tu kabisa, maisha yanaendelea kama kawaida. Na leo alikuwa anajaribu kuchora hapo. Anachora picha. Anajichora yeye mwenyewe. Lakini pia akamchora Uncle Teddy, Uncle Tashiwang pamoja na Auntie Vicky. Haya maisha kwake yamekuwa ni maisha mazuri. Basi hivi ndivyo aliendelea kuishi. Labda issue ya Vicky pamoja na Tashi kuhusu mahusiano itajulikana mbele. Ila tu nataka niseme kwa leo sina la ziada. Katika mission safi kabisa, bonge la picha ilikuwa inaitwa wanaita Dragon Action. The Secret Code. Dragon Action is Secret Code. Kupitia mtoto akaunganishwa, sasa mambo ni mukide, mambo ni safi kabisa. Bwana, hii ni kigongo kimoja kikali sana. Nafikiri umekipokea kama jinsi kilivyokuja, lakini pia usisahau nitakuwa na kigongo kingine kikali kuliko hichi the next week. Kwa hiyo usikose wiki ijayo. Nitakuwa na mashine moja kali nimekuandalia, utaipenda mwenyewe, noma sana hiyo. Endelea kufuatilia single za Mafi DJ, maana mwaka huu nimedhamiria kupiga nyingi zaidi. Kwa bado kuna zingine nyingi zinakuja. Kama kao wenyewe. Sina la ziada, bye bye. 世上的风雨飘飘洒洒，真是安静不知被谁呀，竹林在城边就去山坡大风了在天上，几处山岗。爱人永远该自己擦，分担是心里的伤疤。